inakuja ndio hata gumu zaidi. Tunasikia siku hizi wameleta bill kwa bunge ambayo ikipitishwa nikiwa na kuku kwa nyumba nitakuwa nikilipia kuku shilingi 50 kila mwaka ili nikuwe na kuku kwangu nyumbani. Nikiwa na ng'ombe nitakuwa nikilipia ng'ombe 1000 kwa mwaka ili nikuwe na hiyo ng'ombe kwangu nyumbani. Hii mambo imekuwa imeenda imepita zaidi. Sasa hii mambo ya affordable housing tukaambiwa kila mtu ambaye anafanya kazi atakuwa akilipa 1.5%. Ikabadilishwa ikatoa kutoka kwa levy ikakuwa ni tax. Sasa nasikia imerudi kwa bunge tena irudishwe ili hata yule mama bogo alikuwa halipi atakuwa akilipa 1.5%. Mtu wa boda boda atakuwa akilipa 1.5%. Yule alidanganywa akaambiwa ati hii serikali ni yake. Na mimi nauliza leo kwa sababu controller wa budget alituambia katika state house kwa wakati wa muda wa miezi 4 wametumia 531 million kwa hiyo nyumba kupika chai na kukula madazi. Ukihesabu hiyo pesa inakuja shilingi 1635 kwa kila siku. Ukihesabu zaidi inakuja every hour wanakula 10,644 shillings. Na tunaambiwa ati tuko pamoja ati ni serikali ya hasra. Serikali ya mwizi. Munakubaliana kweli hiyo ni yetu? Ni monogatio ni horosho? Tulienda kwa hiyo budget committee, finance committee wakati wa finance bill. Wakatuambia mtatoa hii pesa ili maisha yenu itakuwa mzuri, mkiangalia maisha itakuwa mzuri. Juzi tumesikia tukiambiwa at in 10 years time hii inchi vile itakuwa haijaonekana itakuwa inchi mzuri sana. Na mimi nikasema hiyo mambo ni ya uongo. Hiyo mambo tunaambiwa mimi naita ni philosophy ya kule Shakahora. Ile mahubiri tunapewa ni kama ile ya Shakahora. Ati kwanza tujiue leo ili kesho tukue na maisha mazuri. Haiwezekani. Na sisi tunasema hivi, tunataka maisha mazuri sasa na tunataka maisha mazuri even in future. Lakini sio tujiue sasa ili tukue na maisha mazuri ya kesho. Ni wadwa itu? Yeah. Mumechoka? Kabisa. Mumechoka? Kabisa. Mumechoka? Kabisa. Sheigana ni Sheigana. Asante. Uda amekuwa.